panga nani? Mbwa mpigwa panga hivi bwana. Binadamu ni wabaya kiasi gani bwana? Sasa huko inafanya nini? Mbwa imefanya makosa gani? Ni shida gani sasa? Hii ni shida walai tena. Mbwa mwenye hata si mkali huyu, ni mpole. Mtu anampiga panga la kichwa. Anamtia ugonjwa. Sasa akipata mtu angenyonga. Haki ya Mungu, wewe mtu ni roho mbaya sana. Si angepiga mtu anyonge. Haki ya Mungu. Hata angalia mwenyewe kabisa. Ndugu yangu. Piga panga paka limezama kwa kichwa yake. Yeye tupeleke hospitali kama kuna daktari yote za kupigiwa simu. Masikia kama kuna daktari yote za kupigiwa simu aje amchukue. Mtamlipia huyu. Huyu mbwa ni mpole sana bwana. Angalia hiyo. Hiyo panga imepigwa hivi. Daktari? Yes. Habari ya wewe? Vizuri sana. Alaniwe aliyofanya kitu kama hichi. Mbwa vile vile mbwa mzuri bwana. Hai. Daktari amefika, namshirikia. Mpiga mbwa panga bwana. Soja. Tamshona? Tunapaka sasa. Eh? Niko prosesi ya mwisho. Sasa kumshona. Kabisa. Takuwa sawa. Takuwa sawa. Nimefanya kitu kama kuwa fresh. Sasa ikue ni kama amekata saa hii. Metuwalete tenasi. Ikue usiku, so imeka. Mengia upepo, mengia hewa. Imejia uchafu. Good. Ujuni kifanya hiyo itakuwa fresh. Kabisa. Ah, usiguse, wataguse. Aguse tu na gloves. Gloves. Ekito takutoa sema daktari atatoa. Kwani ndio mmoja kiongo? Sasa wewe utuwe. Ashindo alofanya kitu kama hii. Alotoma. Ashindo Mungu amemlipa. Umbo ni mpole sana ba. Kodago ento mbure. Watu wote wamejitolea kumsaidia. Huyo mbwa. Sasa na wanili. Kodo mudo gya koride. Kikuwa ziora tana kio. Kiki kana akia da. Kiki kana akia da. Kiki kana akia da. Hele uchungu anasikia. Kwa uchungu sana. Lakini kimusona, hiyo itaisha. Mdungi na sindano tetanus. Na mebleedi sana ujue. Hii usiku mzima, mbwa amebleed sana. Mbele hiyo kitasa imekuwa fresh. Hali kishona, ataza kupona upya. Hii sasa nikiduga, hii kino nimeduga, kiko na adrenaline. So, itapuna jua pia kuna vitamin K, itaacha kubreed ya yeye. Then, itaacha mahali ya kudrain. Yani hii damu, ikika hapo, itajitoa yenyewe. Kwa hapa mbele kabisa? Hapa. Sasa. Wewe ndio mtaalamu babangu. Sisi. Mdunga sindano mwanzo? Ndio kwanza niduga uchungu, then nimeduga hii inaitwa original kinya. Kuna saizi wangu kaa ni mmoja. Ndio akiwa nasi.
Nasikia uchungu kama yangu ni. Najivumilia kuangalia. Tunashukuru watu wa Kangari kusimama pamoja kumsaidia mnyama huyu. Sasa yeye anashonwa. Sasa mikaribia kumalizia kutibiwa. Tunashukuru watu wa Kangari. Tunashukuru sana kwa kusimama na daktari kutoka mbali kuja kwa ajili ya mbwa. Hajafanya dharau, akaona ni mbwa akamwachana naye. Tunashukuru watu wa Kangari sana. Na aliofanya jambo hili tunamlaani sote. Kwa sauti moja tunamlaani. Mungu atamlipa yeye. Amen. Kabisa. Nasema asante. Watu wa Kangari, tuko Kangari. Mbwa aliyepigwa panga amepata huduma, amesaidika. Amesaidika. Asanteni sana. Tuko pamoja. Sasa ngoja. Ako sawa, mbwa aliyepigwa panga sasa hivi ako sawa. Ameshonwa vizuri. Asanteni. Tupigie makofi sisi sote jamaa, tujipigie makofi. Asanteni sana, asanteni sana. Napigia bali. Ni spray ya kusuia germs na wadudu. Chunga macho, chunga macho. Chunga macho. Haya. Mzee, hiyo ni kazi yako toka kimpi. Nafunguliwa sahi. Pole pole. Fungue hiyo shingo, fungue hiyo shingo mwanzo. Fungue hiyo shingo. Fungue hiyo shingo. Fungue hiyo shingo mwanzo. Poa kabisa. Fungue hiyo shingo mwanzo. Hiyo ya shingo mwanzo, shingo, shingo, shingo. Toa hiyo ya shingo mwanzo. Sita ya huko pa nini? Akacho. Magora utawera kimya made gatindo riri. Digodi. Hiyo ina ruo. Daru ya. Ni ani ya. Asa dege tole akora yuma go tole keto le keto le yete le yete to kumihala. Nasema ifunguliwa shingo mwanzo. Kuno kuleta guyo yete na nari. Eru no rame tene. Ana ota yo. Ane, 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 ane. Esa va. Haina nguvu maskini kabisa. Haina nguvu. Haina nguvu jua hiyo dawa.